Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, ini SNB 55 ya mgoba za mchako mchise super genius bwana. Tuko na SNB 55, tuko live, lakini nikukumbusha jambo la msingi, usahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, itakuwa fresh. Sasa moja kwa moja tuko na mtu mzima Diamond Platnumz, vile ambavyo ana mchango mkubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini pia ana changamoto zake. Unajua ni mmoja kati ya msanii mkubwa sana ambaye ametengeneza mafanikio makubwa sana, lakini pia kuna namna kizazi kimeharibika pia kupitia yeye. Sasa tunaenda kuona, mimi ni swali langu la msingi tu nikuuliza kitu. Wewe unaonaje mchango wa Diamond Platnumz kwenye Bongo Flava, lakini pia ni changamoto gani ambazo unaziona ukiachana zile ambazo mimi nitaenda kukuambia kupitia SNB 55? Sasa tunaenda moja kwa moja, tunaangalia vile ambavyo msanii Diamond Platnumz ambaye Nasibu Abdul amefanya makubwa sana, so hatuwezi kubeza juhudi zake. Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii wenye mvuto na mchango mkubwa sana katika jamii kwa Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa jumla, na anaenda pia hadi dunia. So tuangalie faida ya kwanza katika muziki na utamaduni. Ameuinua muziki wa Bongo Flava na kuutambulisha kimataifa. Ushirikiano wake na wasanii wakubwa wa kidunia pia, wakina Nio, wakina Rick Ross, wakina Omarion, wakina Alicia Keys na wengine wengi. So ameupa muziki wetu soko la kimataifa. Lakini pia nyimbo zake zinatumika katika lugha ya Kiswahili, ambapo tayari ni mtu ambaye anachangia kukuza lugha hii ya Kiswahili. Lakini mchango mwingine ni ajira na sekta ya burudani. Ukumbuke ni mwanzilishi pia wa lebo ya WCB ambayo imekuza vijana wengi sana, wakina Harmonize, wakina Rayvanny, wakina Zuchu. Lakini utakumbuka pia ametengeneza ajira pia kupitia muziki, kwa sababu tuna maproducer ambao wakina Stukizi leo wamfanya muziki wake. Tayari kijana ni ajira, video shooter unajua lakini pia mitindo, vyombo vya habari kama unavyoona Wasafi Media ambavyo ina mchango mkubwa sana kwenye ajira. Pia amechangia ukuaji wa tasnia ya muziki kwa kuweka viwango vya juu vya ubora wa video katika uzalishaji, kwa maana ya tangu ameanza kufanya muziki na wasanii pia nao wakaanza kufanya video za gharama zaidi ili kazi zao ziweze kuwalipa. Faida nyingine ni uchumi na ujasiriamali. So amewekeza katika biashara mbalimbali, ambapo utaangalia kwenye media tunaona anakuza uchumi, vijana wanaajiriwa, lakini pia tunaona hata taifa pia linakuwa kwa sababu analipa kodi. Ukiangalia burudani pia analipa kodi kupitia shughuli za burudani, pia matangazo ambayo anakuwa anapata, tayari tunategemea taifa litapata faida. Pia amehamasisha wasanii wengi kujiona kama wajasiriamali, sio waimbaji tu. Ndio maana leo tunaona ilikuwa ni miaka 20 ya King Alikiba. Kwa japo inaweza kuwa Alikiba alikuwa na plani zake long time, lakini unaweza kusema pia kitendo cha kuanzisha Wasafi Media kimemfanya Alikiba naye huenda aone kunalipa upande huu. Kwa hiyo shout nyingi za wa Big Brother Diamond Platnumz. Lakini pia kijamii na kihisani pia amehusika katika misaada ya kijamii kama kusaidia wahitaji afya na elimu. Kwa moja utaona pia kupitia matamasha na kampeni zake amesaidia jamii. Lakini pia kuna taswira ya Afrika kimataifa. Tumeona amebadilisha mtazamo wa dunia kuhusu wasanii wa Afrika, kama wanaweza pia kushindana kimataifa. Tumeona tuzo nyingi ambazo mtu mzima Diamond Platnumz amehusika pia na ameweza kuzishinda kutetea. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Na kukumbusha tena, je, unaona mchango wa Diamond Platnumz katika engo ipi? Lakini pia athari za muziki wake unaziona wapi? Kwa sababu ukiachana na faida zake pia tuna athari kimaadili. Nitaenda kukuambia leo ambazo utazielewa kupitia SNB 55, ujifunze. Lakini wakati tunazungumza muda huu, endelea kucomment, kulike, lakini pia kushare. Itakuwa kitu kizuri tu, kwa sababu tunatamani watu wengine wapate elimu na namna muziki ambavyo tunaweza kufanya kwa biashara pia. Lakini tusisahau kwamba sisi wa Afrika tuna maadili yetu. Kwa licha ya mchango mkubwa wa Diamond Platnumz kwenye tasnia ya muziki na masuala mengine ya ujasiriamali, lakini pia kuna swala zima la maadili. Je, huyu msanii, huyu nyota, namna gani pia muziki wake umepelekea kubomoka kwa maadili? So nyimbo zake
au kazi yake za sanaa, kuna baadhi ya nyimbo zake ambazo zina maneno ambayo yanachochea mapenzi kupita kiasi. So tunaona kuna muda mahusiano yanakuwa kama yanaenda. Kwa mfano, unaona nyimbo ya juzi inaitwa Sasampa. Ukisikiliza unaona sasa vijana wanapotea kwenye namna ambavyo nitakia tuishi. Mambo mengi, lakini utakumbuka kuna nyimbo nyingi ambazo kazifanya ambazo unazijua. Pia utatuambia kupitia comment yako ni nyimbo gani ambazo unaona kabisa kwa kweli hata wewe zinakukera. Lakini pia kuna video za muziki. Video nyingi zinaonyesha mavazi yanayoacha sehemu kubwa ya mwili wazi, mitindo ya kucheza, kuchochea hisia za mwili na matumizi ya wanawake kama vivutio vya macho. Sasa hii kimaadili ya kwetu sisi Kiafrika unaona anatoka kidogo kwenye reli. Hapa tupo kwenye kujenga, hatumaanishi anafanya kazi vibaya. Yaani kazi zake zina mchango mkubwa, lakini pia tunaangalia namna ambavyo huenda ujumbe huu kamfanya hata akaona kumbe ana mchango mkubwa wa kutengeneza maadili. Lakini nyingine ni migongano na maadili ya Kiafrika. Jamii nyingi za Kiafrika zinahimiza nidhamu, heshima na staha, hasa katika mahusiano. Sasa muziki wake mara nyingine unaonekana kuiga utamaduni wa Magharibi usiozingatia maadili ya Kiafrika. Kama vile tumeona mavazi ambapo kwenye hiki kipengele utaona leo hii, mimi sisemi vibaya, kumradhi msinielewe vibaya. Kwa mfano nimeona juzi Stukizi amejiposta akiwa amevaa suruali yake iko chini ya makalio. Sasa unajimagine mtoto wa kiume, je, watoto wengine wanaotazama vizazi vitakuwaje? Pia nakumbuka kuna siku nilikuwa natazama posti za huko Instagram, nikaona Barnaba Boy Classic, msanii mkubwa ujue ni icon. Ni kijana ambaye amekulia PhD kimaadili kabisa, ni safi, lakini siku ambayo tumekuja kushangaa kavaa gauni. Sasa unajiuliza, of course ni sana, lakini je, tunaipeleka wapi jamii yetu? Lakini nyingine ni ukosefu wa ujumbe wa kijamii wa mara kwa mara. Ingawa ana nyimbo chache zenye ujumbe wa kijamii au maadili, lakini idadi yake ni ndogo kulinganisha nyimbo ambazo ni za mapenzi na starehe tu. Kwa mfano, utakumbuka kuna nyimbo nitarejea kipindi hicho. Ukisikiliza unaona mpaka leo inaishi binadamu. Ukisikiliza hizi nyimbo za sasa hivi unagundua kuna changamoto kubwa sana. Ladies and gentlemen, swali letu liko pale pale. Je, wewe ukiachana na namna ambavyo nimekueleza, Diamond anaujenga muziki wetu katika faida ya kwamba kiuchumi, kijamii pia amesaidia licha msaada wake. Wewe unahisi ni athari gani au ni hasara gani ambazo tunazipata kupitia muziki wake? Itakuwa ni vyema zaidi ukatuambia, kwa sababu tunataka lengo jamii iende mbali, kwa sababu unajua sanaa ndio inaobeba maisha ya watu. Sanaa inabeba maisha ya watu. Sanaa ni kazi. Kwa unapomfuatia Diamond ni vile ambavyo nguo za video vixen na umevaa, unakuta mtoto wako na yeye anaanza kuiga, ukimwambia anaona kitu cha kawaida sana. Lakini unasikia nyimbo akina Sampampa wanaita Sampampa leo. Sasa unajikuta unawaza hii dunia inakwendaje? Kwa mimi nitamani sana hebu turudi kwenye muziki wetu ule wa enzi. Tutaheshimu sana. Kwa mfano, ukienda Nigeria wao mbona wanaimba nyimbo katika mahadhi yao. Ukienda Afrika Kusini unaimba za mapiano na imekwenda mbali sana. Lakini sisi tunaanza kuiga maadili ya ughaibuni. Hii ni changamoto. Tukiachana Diamond Platinum, pia na wasanii wengine tunawashauri kupitia SN255 kufanya nyimbo ambazo walau zikaelimisha jamii. Hivi mimi niseme silinganishi, kwa maana namuona mwingine mbaya mwingine mzuri. Mimi nikimwangalia Alikiba, sisi Diamond mimi namsikiliza mpaka leo, hajawahi kupotea. Kwa mfano juzi nimeanza kusikiliza nimesikiliza ile siku ya kwanza naanza wimbo unaitwa Ubuyu. Bonge la song, hauna ubaya kabisa. Unaelimisha, unaelewesha. Yaani kuna vitu ambavyo unaona sio kama kimbo jinga ndio utakuwa na maana sana, hapana. Tuangalie pia jamii zetu na watoto wetu, kizazi, hasa vizazi vinavyokuja. Ladies and gentlemen, kulike na kucomment itakuwa vizuri, lakini pia ukishare sio mbaya. Swali letu liko pale pale, utujibu kupitia comment. Wewe unaona Diamond Platinum licha ya faida zake kwenye muziki na kukuza sanaa, uchumi pia wa Tanzania, ameleta athari gani kwenye jamii? Au unaonaje vile ambavyo muziki unaathiri vijana kwa namna moja ama nyingine? Tuambie.